Hello, this is Dunia TV. Ebwana, leo nakuja na mada hii hapa swala la kukamatwa kwa Rais Putin. Mbabe wa dunia. Mbabe anayesumbua nchi za Ulaya. Mbabe anayesumbua nchi za Magharibi. Mbabe anayesumbua ICC. Laiti kama Putin angekuwa Mwarabu, basi saizi kuna baadhi ya nchi zingekuwa tayari zishaingilia. Na kama Putin angekuwa ni nchi ambayo si yenye uwezo mkubwa wa kijeshi, basi kuna baadhi ya nchi zingekuwa tayari zishaingia. Lakini kwa nini Putin mpaka leo hii hajakamatwa? Kwa nini Putin mpaka leo hii bado anaendeleza vita na Ukraine? Kwa nini Putin amekuwa msaada mkubwa kwa nchi za Afrika na kupata ukombozi wao? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uyapate haya. Tunajua kabisa kuna umoja wa nchi ambazo zinataji ukombozi, kujikomboa na kuanzisha dola yao, ambao kikundi chao kinaitwa BRICS, ambao ni Brazil, Russia, India, China pamoja na South Africa. Na kuna baadhi ya nchi ambazo pia zimeomba kuingia kwenye kikundi hiko, lakini wamewakataa, pamoja na nchi ya Ufaransa ambayo pia ilipeleka maombi kuungana na kuungwa kwenye kundi hilo ambao pia limeanzishwa la BRICS, ambao wanahitaji kuanzisha dola yao na kuanzisha mkakati wao wa kujiendesha kidunia zaidi. Jinsi tunajua kwamba Ufaransa ndio nchi ambayo ilitumika kuipiga Libya, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo pia ziliungana kuipiga Libya. Kwa hiyo baada kufanya uchunguzi kugundulika kwamba Ufaransa ilitumika kuipiga Libya, basi ama kumua Gaddafi, basi wamemkataa kwenye kundi hilo la BRICS, la muungano wa nchi takribani kadhaa ambazo pia zimeingizwa na nchi za Afrika. Kukamatwa kwa Rais Putin, ICC imekuwa na kigugumizi. Tunakumbuka kwamba mwaka 2022 Putin alikuja South Africa na viongozi wa ICC walienda South Africa na kuishitumu nchi ya South Africa kwa nini hawajamkamata gaidi huyo Putin. Na wakasema, kwa nini tumkamate Putin hali ya kuwa amekuja kwa amani kwenye nchi yetu? Na kwa nini na nyinyi msiende kwenda kumkamata kwenye nchi yake? Ni majibu makubwa ambayo yatoa viongozi wa South Africa. Na mwongeaji wa chama ambacho kinachotawala South Africa alimuuliza yule afisa wa habari wa BBC kwamba kwa nini mpaka leo hii hamjamkamata waziri wa Uingereza Tony Brown, ambaye yeye alitumika kuipiga Afghanistan pamoja na Iraq. Kwa nini mpaka leo hii hamjamkamata? Sisi kwa nini tumkamate rais ambaye ni mkombozi? Wanaamini kwamba Putin ndio anaweza kuleta ukombozi kwenye bara la Afrika. Maswali yalikuwa mengi mpaka kiongozi yule ama afisa habari yule wa BBC alishindwa kuyajibu hayo. Lakini ukweli siku zote huwa unauma. Kwa nini hawakumkamata mpaka leo hii Tony Brown, ambaye ni alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, ambaye yeye ndiye alikuwa chanzo cha kuwapiga Iraq? Jinsi unajua kabisa kwamba Iraq ndio nchi inayozalisha mafuta mengi duniani. Takriban 53% ya mafuta duniani yanazalishwa Iraq. Lakini chokochoko hizi zote, ni vita hizi yote ambayo ilotokea Iraq, ilikuwa ni sababu ya mafuta. Aliongea hayo msemaji yule
wa chama kinachoongoza South Africa. Kwa mengi zaidi bonyeza neno subscribe Dunia TV.